Siri ya mafanikio ni aina, ni quality ya technical bench, ni quality ya wachezaji ambao wameweza kuwa replaced. Kwa hiyo hongera kwa uongozi wa Yanga kwa jinsi ambavyo wameweza kuendelea kuwa na muendelezo mzuri wa kuwa na timu bora, kuwa na technical bench bora. Kwa sababu ukiangalia aina wachezaji ambao tumewasajili, profile zao zinajielezea, technical bench ambao wamekuja, profile zao zinajielezea vizuri. Kwa hiyo uwezo wa kuweza kuwa na muendelezo wa kiwango kizuri licha ya kuondokewa na technical bench na wachezaji unatokana na kazi kubwa ambayo anaifanya uongozi chini ya rais wetu engineer Hersi Ali Said ya kuweza kupata watu bora zaidi ambao wanakuja kuchukua nafasi za watu ambao wanatoka. Meneja, wengi wanatamani kumuona Pakome uwanjani, kwa tunaambiwa ni balaa, ni kweli, lakini hajafanikiwa kumuona mpaka sasa. Labda ukitoa hofu ueleze hali yake kwa vipi? Hawatakiwi kuwa na hofu kwa sababu kama ambavyo kama mmeona baada ya mchezo kumalizika, wachezaji ambao hawakucheza wameenda kufanya mazoezi kidogo na kocha wa viungo, naye alikuwa ni mmoja wapo. Kwa sasa hivi hali ya ushindani kwenye kikosi imekuwa ni kubwa sana, kila mtu anaonyesha uwezo. Kwa hiyo inafika hatua kocha anakuwa na shida ya kuweza kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kama hajaonekana leo, tuombe Mungu labda mchezo ujao kocha anaweza akampa nafasi kulingana na jinsi ambavyo atakuwa ana train, kulingana na ubora ambao atakuwa anaoonyesha, na watu wataona kile ambacho naamini wanatamani kukiona sana. Meneja, aliumia mchezaji Skudu akafanya sabu, Watanzania wengi wanatamani kusikia kwamba anaendeleaje. Skudu anaendelea vizuri, nadhani nilikuwa nimeshazungumza kabla ujaja, anaendelea vizuri kabisa na jeraha ambalo amelipata kulingana na kile ambacho wamekianalyze madaktari ni jeraha dogo ambalo sio la kutisha. Kwa hiyo anaendelea vizuri, ataenda kufanyiwa vipimo zaidi, na kama itakuwa vizuri anaweza akarejea mazoezini hiyo kesho na akawa tayari kwa mchezo wa finali. Tuko tayari kwa yoyote. Tuko tayari kwa yoyote, hata kama kuna mtu mwingine ambaye mnamuona yuko kwenye mashindano anataka kuja, mwambie aje. Kuhusiana na physical, Ni mchezaji ambaye amekuja kwa sasa hivi na alikuwa bado hajaweza kupata nafasi ya kutrain na timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kocha kulingana na kile ambacho tayari alikuwa ameshakifanya, hakuwa anaona nafasi yake. Ukiangalia amekuja takriban hata wiki hajamaliza kwenye mazoezi. Kwa hiyo hakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuwa kwenye kikosi, lakini mazuri yanakuja kutoka kwake. Meneja, kitu gani ambacho mnawasisitiza wachezaji, kwa sababu ngawa jamii nyinyi ndio mabingwa watetezi, sasa hivi mmeshaingia finali, kipi ambacho labda mnawasisitiza sana? Kila anayekuja Young Africans anajua kabisa amekuja kwenye aina gani ya timu. Ni timu ambayo iko ina demand 100%, ina demand uweze kujitoa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko Young Africans, sio kwa wachezaji tu, technical bench, kila mtu ambaye yuko behind Young Africans anajua jinsi gani ambavyo Young Africans ni timu ya ushindani, ni timu ambayo inataka makombe, ni timu ambayo inataka matokeo. Kwa hiyo hiyo imekuwa driving force kwa kila mtu ambaye anakuja, na that's why unaona kinachofanyika. Wananchi tunawapenda sana, tunaomba waendelee kutupa support. Wamekuja kwa wingi sana Mkwakwani, tunategemea mechi ya finali wataongezeka zaidi kuweza kutupa nguvu, na inshallah tuweze kurudi Dar es Salaam tukiwa tunatabasamu zaidi ya sasa hivi. Inshallah.